Nimesikia wale majamaa wa kuzimia, wale watu wa tikiti ya madharao, ati wanajaribu kutusomea, ati tumuheshimu Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niulize Bwana Kitendawili na Martha Karua, nyinyi mlikuwa wapi wakati sisi tulimpigia kura Uhuru Kenyatta? Mlikuwa wapi? Wacha utapeli. Mnajifanya saa hizi ati mnapenda Uhuru Kenyatta. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji watu wa kusimama na yeye na kumpigia kura, nyinyi mlimpinga, nyinyi mlimuanzishia kesi, mlikuwa mnamtaka kumpeleka Hague. Saa hii mnajifanya ati nyinyi ni marafiki wa Uhuru Kenyatta. Shame on you. Bure kabisa. Ni kweli ama si kweli? Hawa ni matapeli wa mwisho. Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana. Ati mnajaribu kutufundisha. Mnatufundisha nini nyinyi watu matapeli? Kama mlikuwa mnapenda Uhuru Kenyatta, mbona hamjampigia kura hata siku moja? Saa hizi kwa sababu mnataka kumridhi, mnajifanya ati mnampenda. Sisi tumeonyesha Uhuru Kenyatta tunampenda kwa vitendo. Nyinyi mnampenda kwa mdomo. Tofauti ni kama usiku na mchana. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hawa majamani matapeli si matapeli. Ni wakora si wakora.